Mombasa Diocese Archbishop Martin Kivuva has lauded the move by three coastal counties of Mombasa, Kilifi and Taita Taveta to ban Muguka. Kivuva, who was speaking in Kwale County, said the stimulant has adversely affected lives. Mea hii huharibu vichwa vya watu huingia mazoea ambayo baadaye yanawadhuru kiafya na yanawadhuru kiobongo. Unakuta watu wamekuwa kama zombi, wanaita zombi. Hawajijui jina lao unaitwa nani. So na kwa kweli mimi naunga mkono kabisa wanaopiga marufuku